Baby, acha nikwambie. Sasa hizi jioni nikikuja hivi, nimepata ni ule rafiki yako Meru. Ule mlevi. Alikuwa ameelewa sasa akaanza kuniambia ati nimpeleke kwake, nikamwambia mimi sijui kwake, kikaanza kuinsist nikilete huku. Nikamwambia wewe mimi niko na bomu. Father Christmas. Papa Christmas. Don't Father Christmas me. Hiyo dirisha mlifanya nini? Iko mzuri tu. I'm going to go to the house. Kumaanisha una kitu? Wamebeba hao mapolisi. Pole. Sasa tufanye hivi. Unajua hata nimeamua. Tukae hata sisi tusaidiane. Kitu ya kwanza hata imenishidisha mimi. Hii DVD mnatumia? Unaona hata sinema inacheza tani. Kwa nini hujaiona hii sinema? Haujaiona hii sinema? Unaona huyu mama? Huyu mama mwenye anakunywa maji? Kikombe kubwa. Atanyoga huyu mzee. Si ndio Starling? Wacha huyu mwenye amekanyaga farasi. Huyu mzee mwingine. Alafu huyu ataanguka kwa mto. Umeona hii film? Hii ilikuwa 1945. Sinema ya kitambo hii. Sasa fanya hivi. Ina DVD. Hii kitu bado inaonyesha. Nimefinya pause. Sasa tufanye. Unajua? Ijaribu. Si ni remote yake? Hii ni yake. Na hii? Hii ni ya nini? Hata hii itaweza tumia. Na nini muna pesa? Simu mbili unatumia za nini? Si moja ni yangu, ingine ya mwanangu. Kwa nini? Sasa hapo hamutengenezi mapenzi. Ni ya mpendani. Simu inafaa kuwa. Wewe unabaki na simu moja, wewe una SMS, wewe una flash, wewe unapigia. Simu utumie simu moja. Acha tusikie uzito. Hapana, hii yangu hiyo iko na mama mganga na nikoja. Alafu si ni Bible ya watoto? Na muedagi kanisa. Ni ya watoto. Bible mnafanya nini naye? Hata nyinyi na mchezo. Hapa kuna nini? Hizo ni vitabu za watoto. Unajua mtoto wangu anaenda class 3. Na sijamnunulia vitabu. Hata mko na exercise ninaona mpaka mko na za graph. Si ni ile simena ya watoto? Sawa. Sasa tufanye hivi. Nyinyi nimewapea miaka mingi sikukuu. Sasa hata nyinyi saidia. Neni saidia. Mnapea Father Christmas ka kitu. Na kama ugadhi. Hapana. Hiyo ni yangu Father Christmas. Sijanunulia bibi kitu hii mwezi. Na by the way, you're being very good this Christmas. Na kwenye napitia haki kutakuwa na baridi. Sasa, Father Christmas. Sielewi ama. Iwe simuambia ngete vitu zetu. Father Christmas. Kweni wapole. Tuonane siku kuigi. Nitakuja mwaka mpya. Sidio. Baba Christmas. Baba Christmas ni wewe. Father Christmas au Kirinyaga. Gwesi ndio umepiganga nduru hapa saa hizi. Wewe ndio mwanaume bumfuate. Baba Christmas wenyewe Kirinyaga atatuua. Gisi wewe ndio ulikuja hapo ngenye Baba Christmas. Wewe ndio mwanaume sumfuate.